Lakini leo au kesho kuja kesho tunaenda kanisani. Hiyo mbona sikiki na ngoni pale jana? Hii si ya kwani wewe. Usijisahau kama kesho ni kanisani. Leo mwendo wa tekeli la kesho la kidogo. Sasa ndio na mimi na sasa ndio napelekwa kwenye I told you. I'm going to speak to you. Picha familia hii. Yeah.